Hello. Apo ni Anika? Okay. Sasa leo mimi nataka kumwanika bibi yangu. Anaweza okota anje milioni 10 alafu na PU ati na polisi hapo ati amerundisha. Anaenda kuulizia ni nani? Wakati nyumbani hatuna hata unga. Ndio bibi yangu, eh? Ndio nataka kuanika. Namba nimekutumia hapo tu WhatsApp. No. Jesus is not. Run.